na ujauzito wa mimba na uhakika 100% aliyeusababisha ujauzito ule ni mtoto wetu Sunche. Kwa hivyo nikaamua nikushirikishe ili tujue tunafanya nini, kwa sababu mimi ni mwanafunzi na shuleni atakapogundulika ni mjamzito, manake Sunche ataingia kwenye mikono ya sheria, na mimi sitaki mwanangu aingie kwenye matatizo. Na kama unavyofahamu Mima sisi sio mtoto wetu. Ulipomchukua Mima nafikiri unapajua. Sasa hapo nilitaka tuongee, tujue nini tunafanya, manake nimechanganyikiwa kidogo. Sasa mke wangu, unajua Mima alikuwa mtoto mtii sana kwa nyumba hii. Alikuwa anaelekea hana maadili mazuri. Sasa leo unaniambia Mima mjamzito na wewe unahusika. Mimi ninalijua, lakini sio chanzo. Sunche ana tabia mbaya. Kila nikikwambia mke wangu unielewe. Na ile jambo kila siku ninakwambia. Sasa wewe ndio uliwafanya ndani, unayajua yote, utayamaliza wewe. Unajua mwenyewe haya. Sasa mimi naelewa video nilimchukua Sunche nikaenda kuchukua suruali yake kanika ng'ombe akabaki mtu. Mimi namueleza hapa ili tujue tunacholena vipi, lazima kuchanganya mafaida wakati mwenyewe shichanganyikiwa. Mima. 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 Ni nini kinakufanya ulie bila sababu za msingi? Unaniuliza na shida gani, si ndio? Haya ni matokeo ya kitu ulichokifanya. Kitu gani? Mimi nimefanya nini mimi na wewe? Nina mimba. Mimba? Na hii mimba ni ya kwako. Mimba? Mimi na wewe tuna mimba lini? Tulikaribiana lini? Tulisogeleana lini? Leo hiyo unakuja kuniambia una mimba. Hivyo unaelewa unachokiongea kweli? Hivyo unaelewa kwamba umeniharibia masomo yangu? Umeniharibia maisha yangu. Alafu unaongea kirahisi tu. Yaani kirahisi tu kweli. Tambua mimi na wewe hatuna ukaribu wowote na hatujawahi kusogeleana. Leo hiyo unakuja kuniambia upuuzi eti una mimba. Ya nani? Sasa nakwambia hivi, ili swala kila mtu atajua na mpaka wewe mama mwenyewe atajua. Nitamwambia ukweli. Unajifanya chizi, unajifanya umevurugwa, si ndio? Ole wako. Nitakufanya jambo ambalo utakaa ukanifikiria kama. Unanipotezea tu muda wangu jani kalani. Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea ndo maana riziki yangu ni fupi. Ni bora hata umekuja, kwa vile sijaona pesa ya kusoma kwenye akaunti benki. Nadhani itakuwa umekuja na mzigo wangu kesh. Mambo bado ni magumu, ila nakaribia kumkamata mwizi wangu. Dani, mambo gani haya unaniletea? Nimekupa only 1 week. Wiki moja tu nimekupa. Najua leo umekuja na mzigo wangu eti unaniambia unakaribia kumkamata mwizi wako. Hivi una akili kweli wewe? Zinachaji kweli? Dani, ni mambo gani haya unanifanyia? Mwanabubi, mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana na unanifahamu vizuri. Huaga sinaga longolongo kwenye kazi zangu. Naomba unipatie warau siku 3
na nikishindwa kufanya hivyo, basi nitakupatia zile nyumba zangu 2. Dani, ni rahisi tu unavyozungumza. Nyumba zako 2, nyumba 2. Unafikiri vile vibanda vyako 2 vinaweza kufikia thamani ya mzigo wangu uliopoteza? Dani, ubaya wa mchana ni bora kuliko wema wa usiku. Nadhani unaniona tu, hujanijua vizuri. Mimi ni kama sukari. Unajua sukari? Sukari ni tamu ikiwa ya wastani, ikizidi kiwango inakera. Unajificha kwenye kivuli kana kwamba tumefanya kazi muda mrefu ili uite hii bahati mbaya, si ndio? Bahati mbaya inaua. Siku 3, si ndio? Okay, chukua. Lakini ndani ya hizo siku 3 hujaleta pesa hapa. Utanieleza kwa nini Idi Amin aliitwa dada wakati ni kidume? Basi niseme tu kwamba nikushukuru kwa kunipa hizo siku 3. Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha nikwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lesi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili. Mmangu sasa ndokaje? Ndani hata sukari hamna, ndani hamna kitu chochote. Si unajua tena mke wangu, kumesha kucha saizi hapa na hapa nyumbani hakuna lolote, inabidi nitoke nikapambane. Na kweli mpaka saa 4? Najua mke wangu, lakini unajua fika maisha yetu, lazima nitoke ndo tule, na kwenda kumalizia kibarua cha watu mpaka saa 4 saa 5 nimesharudi hapa. Mambo yote na imani yatakwenda sawa mke wangu. Basi sawa, usielewe. Si unajua tuko wawili hapa. Basi sawa, niache niende. Sawa. Baadaye. Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lesi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili. Mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumuacha, siwezi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuaje? Alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuaje. Unapitia Mbona kuja ukaa sebuleni na mimi umeniacha chumbani peke yangu? Alafu mbona kavua na mawazo? Ni kweli
kuna kitu kinanisumbua sana, lakini usijali, itakaa sawa tu. Haya, alafu ile hela ulomtumia mama haijatosha, kwa kuna vitu havijakaa sawa. Kiasi gani kimepungua? 1.5 Sawa, asubiri asubuhi, kila kitu kitakeka sawa. Haya, twende sasa chumbani. Usikae hapa sebuleni peke yako. Okay, poa. Sawa, twende sasa tukalale. Usikae sebuleni. Hivi dunia uwanja wa mapambano ama uwanja wa chuki? Kwambiaje? Hata ulie machozi ya rangi zote unazozijua wewe, hapa unaondoka. Nenda ukamlete aliyekupa mimba hiyo. Yaani umenimaanisha mtaa mzima, kitongoji kizima. Umenivua nguo zangu zote na nimemaanika. Lakini mama, nimeshakwambia zaidi ya mara 2 mamangu. Mama mimba ni ya Sunji. We, tena usimsingizie mwanangu tena maneno hayo. Hapo hapo. Mwanangu hawezi kukupa mimba hiyo. Ndio maana ulikuwa unachelewa kumbe kurudi shule. Unakaa huko mpaka usiku. Alafu unarudi hapo unasema Sunji ndo kanipa mimba. Sio mwanangu. Tena usinichafue neno lako, usiongee tena jina lake. Mama, nakuomba nielewe mamangu. Mama, mimi nikiondoka nitaenda wapi? Nakuomba nielewe mamangu. Mama, hii mimba kweli kabisa mama. Mama, hii mimba ni ya Sunji mama. Nishakwambia jina la mwanangu usilitaje. Tena usinirudie kulichafua. Mama, nitaenda wapi? Magoti yako sitaki. Wewe. Beba vilago vyako, safari na njia. Lakini mama, hii mimba ni ya Sunji mama, nitaenda wapi? Utapokwenda wewe, utapokula mimi hainihusu. Vilago vyako kusanya. Ela mama, mimi mnanionea tu bure mama. Haya, anza safari. Lakini mama, mimi unanionea tu. Mama, nisamehe mamangu. Mama, mimi sina pa kwenda. Waliyekupa mimba hiyo ndio utakapokwenda. Njia bwana, tembea. Hivi dunia uwanja wa mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa. Mke wangu, maamuzi yote mliyofanya kumfukuza mimi hilo jambo silipenda. Kwa hiyo utakabidi nifanye nini? Ingali mimi nilikuita nikakwambia mtoto wetu kafanya makosa gani, haya na haya na haya, nikakueleza, alafu ulinijibu nini? Ikiwa kama wewe kiongozi wa familia, kama wewe baba wa familia, alafu wewe ukanijibu nini? Si ukaniambia kwamba utajua mwenyewe maamuzi yako mwenyewe. Yaani maneno uliyozungumza utasema mimi nilimchukua yule mtoto nikaenda kumshikilia aenda kambake huyo mimba ama kamtie mimba. Yaani utasema kama mimi ndo nimemtuma kwa jinsi ulivyojibu, kama vile sio baba wa familia. Kwa sababu uliniambia vile na mimi nikachukua maamuzi. Hiyo ndo halmashauri yangu ya kichwa ilivyoniambia. Nikachukua maamuzi hayo. Sasa hivi tena unasema hujayapenda? Sasa mke wangu, nakwambia mimi yote ninayajua, lakini mimi namwachia Mungu. Sawa, mwachie Mungu. Wewe mwachie Mungu na mimi namwachia Mungu. Kwa sababu wewe yule mtoto ni wako na mimi ni wangu. Kwa hiyo ukimwachia Mungu na mimi namwachia Mungu pia.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuji, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuji, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lezi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumuacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha unakuaje? Alisema wezi kuniacha, mina yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, moyo, moyo. Sina jipya siku hizi, ananiona kituko tena, ameshika sindano, moyo wangu ameufanya puto. Penzi nililopika ya mwenzangu kalitupia huko, sasa hivi sinoki tena, ananiona mi mchepuko.